kitu na hata kubaisi kuficha kibaya nani wakati kusema ile mnatupima toto hizo tape twende na mshuko hizo vitu zenu Ebu odoka madam. Oh, sawa, sawa. Ebu odoka kwanza, kabisa. Odoka kabisa. Odoka kabisa. Kila mtu atoke please. Kila mtu atoke. Ebu mheshimiwa tutatoa wasikie kazi yetu. Sisi sisi wote. Yeah. What if not for you? Haitakuwa hivi. It has never happened. Let me tell you mheshimiwa. It has never happened this way. Now we have been doing this. This is no, not a politics issue. It has never happened that way. Ebu we move. Si watu waliadua watoke haki. Sasa anabaki haki haki itendeke. Tuendeni huko basi. Mawera waga kumbeka familia na kama. Tuendeni huko basi. Eh, ma. Sasa mnatoa siafanye. Tuendeni huko. Ndio, ndio ndio hao zetu wana. Kama kuja vita toto atheto zetu ni kuja ruka na roena. Ndio. Sheria itumike. Eh. Jaji. Mheshimiwa kwa hapo. Hakuna gari hata moja inatoka hapa. Gari moja ijaribu kutoka. Ijaribu tu kutoka hivi. Tutatoma. Tumenyamaza, wametufanya kama sisi ni wajinga. Kuna kazi gani wamefanya? Kazi gani wamefanya hapa? Kuna kazi gani wamefanya? Ficha watuambia saa hii. Hakuna gari inatoka hapa. Tenye wana ficha watuambia saa hii. Hakuna ondokea wafanye kazi yao. Walitoka pale walitoka wafanye nini? Wafanye kazi yao. Justice. Nindi justice. Ndio tunataka. Kaho to ne turega. Tisha hapa. Tisha. Tunawalipa alafu tunashinda kufanya kazi hapa. Ni wangu kubali. Ni nini? Kazi gani wanafanya? Wanaficha. Kazi wanafanya. Kuna kazi wanafanya. Kuna gari zinatoka hapa. Nindi justice. Nindi justice. We need justice. Kehoto. Kehoto keona kame. What is this migration of life? You not happy? Yani maumira kure maumira mati kurta vero. Tumekata hiyo. Kuna hari. Tunaondoka lakini tuko hapa. Tuko. Venye tumetangoja Nairobi,
Venye uchunguzi ilifanywa Nairobi tukadanganywa, hapa tudanganywi leo. Na vile mkubwa ya homicide amesema kwamba tafadhali angeomba kwamba mpatie nafasi aweze kufanya hii kazi. Na sisi tunawanyenyekea na tunawaomba muondoke tu kwa roho safi vile tumeongea na munisikie kama ndugu wenu na mfanyikazi wenu wa hapa kama ndugu wenu. Muondoke. Yaani sasa kama watu akisikiza mimi na chief watupatie nafasi ataingia kazi na afanye. So hiyo tunaomba nyinyi mtupatie nafasi mimi niko na nyinyi hapa, chief ako na sisi hapa, tufanye hii kazi pamoja kwa heshima tafadhali. Watu wangu, nitamwambia namna hivi, kiazi ambayo mumezonga, nitamuita niulize kama mahali ambayo mumezonga, kama ameridhika naye, ama bado atasema muzonge kidogo. Unisikize na waomba. Enda mumbize. Tafadhali. So guys, these guys hawataki watu wakaribie. As you can see, guys have been distanced. They have put